Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Moja kati ya habari ambayo imetrend siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii ni show ambayo msanii Mbosokani ameweza kuifanya pale Kenya, lakini cha kushangaza mashabiki wa Kenya wamemzingua kinoma noma msanii Mbosokani kipindi ambacho alikuwa ana perform katika stage, jambo ambalo halijawahi kutokea, lakini pia jambo ambalo hatujawahi kuliona ni kwamba Mbosokani tunafahamu anakubalika sana Kenya, lakini kwa asilimia kubwa sana Mbosokani amekuwa akipata support kubwa sana kutoka katika mashabiki wa huko Kenya. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, msanii Mbosokani alipoweka ngoma ya Power tu, basi mashabiki wakaanza kukataa huo wimbo, wengine wakiwa wanamrushia vitu jukwaani kwamba hatutaki huo wimbo, hatuitaki hiyo ngoma. Na baada tu ya kuona hilo tukio, sababu ikasemekana ni kwamba Wakenya hawamkubali msanii Diamond Platnumz, na kama ambavyo tunakumbuka au tunafahamu, hiyo ngoma ya Power kwa asilimia kubwa sana Baba Levo aliwahi kuthibitisha wazi kwamba mwandishi au mtu ambaye aliweza kuandika hiyo mistari, lakini pia aliyeweza kumuonyesha ni namna gani Mbosokani anaweza kawimba huo wimbo, basi ni msanii Diamond Platnumz. Na ndio maana Wakenya wameweza kuweka chuki kubwa na kuanza kuchukia huo wimbo wa Power, kwa sababu tu wanafahamu ambaye ameweza kuandika huo wimbo ni msanii Diamond Platnumz. Ni chuki kubwa sana ambayo Wakenya wameweza kujitengenezea katika huo wimbo wa msanii Mbosokani. Wao binafsi walitakiwa kuelewa wimbo ni wa msanii Mbosso, hata kama ameandika Diamond basi wangetakiwa tu kumsupport Mbosokani. Lakini cha ajabu, katika stage Mbosso ameshangaa sana kuona kwamba anaimba, ana perform, anafanya vizuri, lakini mashabiki wanaukataa huo wimbo. Lakini baadaye akaona isiyo kesi, akaweza kubadilisha wimbo na mashabiki wakafurahi, na ngoma ikaendelea kuruka moja baada ya moja mpaka majogoo. Lakini cha ajabu, Mbosso atakuwa amebaki na maswali mengi sana na kujiuliza. Ngoma ambayo imeweza kwenda viral zaidi, imeweza kwenda mbali katika albamu yake ambayo aliweza kuiachia baada ya kuondoka katika record label WCB, ni hii ngoma ya Power. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, ameweza kuiplay, mashabiki wakaikataa, mashabiki wakaigomea, na baada tu ya kufanya utafiti akagundua kitu gani ambacho kimesababisha mashabiki wa huko Kenya kuigomea hiyo ngoma ya Power. Ni kwa sababu tu tayari imeshatia doa kwa msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia Diamond hakubaliki sana Kenya. Diamond mara nyingi sana akienda kufanya show zake huko Kenya, basi inakuwa ni ngumu sana katika swala zima la kujaza uwanja, kwa sababu hawamkubali kwa asilimia kubwa. Lakini akienda Mbosokani, akienda Rayvanny, akienda Alikiba, anajaza vizuri tu uwanja. Lakini kwa msanii Diamond imekuwa ni ngumu sana, na tuliweza kuona hata mara ya mwisho, show ya mwisho kabisa Diamond Platnumz ambaye alienda kuifanya pale Kenya, ilitokea gomvi mkubwa sana kati ya Diamond pamoja na wasanii wa pale Kenya wakina Willy Paul. Walilalamika sana kwamba Diamond yeye ni msanii wa Tanzania, lakini alipewa kipaumbele sana katika hiyo show. Sasa wao kama wasanii wa Kenya wakaungana kuwaambia mashabiki zake kwamba wasiende katika hiyo show, ili mradi tu walioiandaa hiyo show waweze kuzalilika. Na baadaye kweli tuliona Diamond hakujaza sana uwanja pale Kenya, na aliperform kwa dakika chache tu, baadaye akaweza kuondoka kwa sababu tu hakupata ile hamasa ya kujaziwa uwanja au mashabiki kuja kwa wingi katika ile show. Sasa kwa asilimia kubwa sana msanii Mbosso alijaza uwanja, lakini katika performance basi wa Kenya walishindwa kabisa kumuelewa katika hiyo ngoma ya Power. Hawakutaka kuisikiliza na wala hakutaka kabisa msanii Mbosokani aweze kuifanya hiyo ngoma ya Power, jambo ambalo kila mmoja ameshangaa, ameona kwamba imefikia hatua hii. Wa Kenya wanamchukia sana Diamond mpaka kufikia hatua ukishirikiana naye kidogo tu hiyo ngoma haipati support kwa asilimia kubwa sana. Tuache maoni yako, lakini pia nikumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii.